hujo subutu renge dhahabu yao wihuze sibabu demola ili usahilishe ula ikao hapuli wemba nyumba ya hae hujo subutu renge dhahabu yao wihuze sibabu demola ili usahilishe mrikao nge haruma tabu na mashaka hujo subutu renge dhahabu yao wihuze ili urengeze msihiri hujo subutu renge dhahabu yao wihuze ili urengeze madrasa ili urengeze palashio hujo subutu rengeze mali zao usahilishe ula ikao hapuli wemba nyumba hae ngulalo hae jirani hujo subutu renge dhahabu yao wihuze sibabu demola ili usaidie mamasikini hujo subutu renge dhahabu yao wihuze ili urengeze le daho la mgulidoji sahamade le daho la hao hujo subutu uzifanye waka ya fundi mwanamshe ikao yeuri ya Mwenyezi Mungu norondo kabisa hakautoa mhadhara hosoni mwa wanawashe hakawaonisa ukana ye mwenye utoa sadaka ngena faida zinji kabisa hunu duniani kadhalika ihorendao sadaka yuka sibabu zemali zao zenjeza sadaka yuka sibabu zemali zao zinjia baraka sadaka yuka sibabu Mwenyezi Mungu hauhifadhi na haina shari toka uyonzi yuka sibabu Mwenyezi Mungu hauhifadhi na haina mbito toka uyonzi sadaka yuka sibabu Mwenyezi Mungu hahutoa zehamu neze huzuni zilio horohoni hao yemtoa sadaka nguje kaukamengoni mwa wandu mfukare ikao wajoka ukaya haruma umvuli wa Mwenyezi Mungu bangwe ni kiyama sadaka yumkinishia ikasibabu yemwade hawono yemtoa sadaka ngena faida zinji ndonondo kabisa hunu duniani kadhalika ihorenda shana mnikali chela dhiba na ushinda nzivu buweba nzote pia yefundi ola yemirongoze yae ikauro hao muharuma umuoa hae yefundi ola zemyo yakahende ya sahilishe mamasikini ya sahilishe wandu ikangwa haruma tambu na mashaka katika utahaya wagange yefundi ola hawavuriza muhadhara ikao wa komori watukufu haina mrakabala hado vibreja telefoni haina yatukana imani hanjia imani yakana mbabi jenjeza waikao muwahe ukaufu unjia roho waikao roho yaha ikaisiuha ilamha waikao hakahadi waza ukana wala harumu usilamu rehalamba hindu ikao jopara sadaka hayeshelea wala ikao kaja kaujo ukana wala harumu usilamu waba hindu ikao para sadaka hajua wa usiku ila wamhadharaula wanjia harumu miu yaha ondondo kabisa kiasi ikao haina mru hajihundo harumu hono poshoni hatoa isho ya kanisho hasibabu demola wala hatoa ze hareni za dhahabu zae sibabu demola wala hatoa ze mbere za dhahabu zae sibabu demola wala hatoa yenkania hae sibabu demola wala hatoa sheipinisha dhahabu shae hasibabu demola waka mdu mzaze bala hakana baba laka mindonondo kabisa ulitoa sibabu demola fundi hahara yamba sina usubuti karana mdo kukana baraka bahimza za haramba na miba mgojo irenga sina uroba nikati mpaka irenga bufundi amba shekarat fundi katusubuti ho ujirima wa dhahabu mzazi amba kana miba ngo wallahi sina uroba yemwe yuni baino ngujo ninka ya kairira na inu ekati ndahunu nikorenda sha wallahi sina uroba no bufundi ekati mpaka urenge dhahabu inu kwende kuihuzu usahilisha ndikangwa ngo haruma tabu na mashaka fundi ndo nizo hashindiha harengezi la dhahabu hazibalia ilizende zavimwa ili wajo usahilishe mamasikini kwende hushiwa ndani hahe dhahabu habiona mfua dhahabu ya vimela dhahabu wala mfua dhahabu mbeo kana bofu shakaradhi baharu me dhahabu mkuinu yenge dhahabu ya jirmainu ndio namna dekorasyon mtititso ibanu rimto wakati unga tujo wima rangalie zigramu fundi mbeo kana kabasi tabu utola mna dekorasyon bala haparisa bala ngabonyile na mafuu wala mfua dhahabu hashangaya wala fundi bahe hashangaya fundi hajokana yala majintehe wala harumilwa masahiri wala harumilwa nyigangi fundi hashangaya nono kabisa kadhalika wala mfua dhahabu fundi harengezi la nyile ne mafua hazitaramu mnaifu sibala hazibalia hende hakana muhadhara wakati la kuatola muhadhara wala mzazi yakabala hajikaza wenda hula fundi batina kafundi hampara na furaha na raha bofu ya ujohuliva Mwenyezi Mungu shatindami bofu Mwenyezi Mungu na jaile ukeja mnazi utikane sholata hatemare ya hahona rende he azaima ya heleba walao
mofu Mwenyezi Mungu naenjeze jamanda we mofu zenje mabwandele yazo ntina ushinda nzilibe ujo ushinda hulibe zo Mwenyezi Mungu mofu wallahi ngamina mahakume bofundi nsujua ndole ufana na hindini mofu nsujua mahaba ya mrume ufana na hindini nsujua mahaba ya wana ufana na hindini nsujua mahaba ya fami ufana na hindini ndajeshe ile usiku na kanti hola tabuni na lambahino ndamino wana hasana masalimina ndajeshe ile usiku na lambahino ndamine mrume hasana masalimina haina usiku mabashi hina jana haina usiku problemu nsujua zinu zilanda hubi bofundi sha wallahi hata wallahi bofundi rago usiku na toa kamila hasiba budemola hukumyo ni hangwinu wallahi roho yangu yidaria ngami furahani ndondo kabisa ngami yeshi haruma mahaba ikao njaparo yaona yembo mahangu munelesho mahaba ikao njaparo ya shuhudia ngami ishilianu ndamino wana bismillah masha Allah ngami ishilianu ndamine fami hangu bismillah masha Allah kiasi ikao bofundi ngarekati haruma la taburi limba hindo wazi maritehe kiasi ikao bofundi haina mrungwa bimwana eza hae bofu nsina za uhuliba she ujuhuliba demola wala fundi haringola mnaifusi wala hamnika amwambia kana bua voya bola mnaifusi mzaze shangaya izo zikaya haruma yenkamia hahoila wala mzaze wala handi soro hamatozi au kana ngweshele mru mwenye humtamane kamila mbeka ngofu yengoje mru mwenye humtamane kaminu waide mwanzani wangu wa rohi kao mi mwanzani ndo kabisa waide mwanzani wangu wa rohi kao mi amini rahana haina mru tokao yote wala fundi amwambia ukana subhanallah habako ndiye mwenye hamba ukana ye adui mrumri yankado nzima she mwanzani waho mrumri yakado shihuina jana sadaka yoka sababu Mwenyezi Mungu hauhifadhi na haina sharito kau yonzi yoka sababu Mwenyezi Mungu hauhifadhi na haina bito kau yonzi sadaka yoka sababu Mwenyezi Mungu hautoa zeha mweneze huzuni zilio rohoni haho iho sadaka yoka sababu ye mwade habono sadaka yoka sababu ze mali zinjia baraka sadaka yoka sababu ze mali zengeza shemna haramu wa shaitani ngutojuhambia ukana yaba ngoja kwa utajiri haje nabo haina babi wa Mwenyezi Mungu hunike ngotongo renga hutosodakisha yaba ngoja kwa faraka tajirije yole hele mna haramu wa shaitani ya johambia ngasina mizimi libangu tika haruma banki tika usome sawarabu alafu titai Kiswahili ya mzazi ule akane kanseri sikawambia Shingereza wako ajikami ujwa Shiarabu alafu sikawambia Shingereza alafu baka mnashona hawa bakoparo habibi ufanya hazari mwe banki hiyo hajwaba la hamba ukana bofu ngabo siku na bale katikati la hangu na kauroha alafu tifanya nsida le katikati likauha binimile yema vine ya koboju ya do brrrr ngamo mwani hula tivubama wangu wajawafikiri ukana bala mibasi za hangu zisazi fariki bala bahiba wanu kwa jaka unlinda wanibana ndio la pitali tende hula wana lamha tifanya zanalizi wallahi bufundi njau tiundi harumezi ungoza hangu kabati bahanu hata natushea shado kone gari lende zalo dakandaka basi jumkini shaka hizo dizilade ziral kume wana balile gari na kahenda lafu bakaral kume zako garini wakaya wanu maboyono kore wako biaze parati zirengeti mnika mkini shaka kayo de sibabu Mwenyezi Mungu yakaunihifadhi hakika Mwenyezi Mungu kabati mndu yakahunlinda hata alafu sadaka yoka sababu Mwenyezi Mungu auhifadhi na haina sharito kauyonzi sadaka yoka sababu Mwenyezi Mungu auhifadhi na haina bito kauyonzi sadaka yoka sababu zemali zejeza yoka sababu zemali zinja baraka yoka sababu Mwenyezi Mungu hutoa zeha mweneze huzuni zilohoroni haho hiyo yoka sababu Mwenyezi Mungu haurengeze maisha yao hujosubutu urengeze mali zao usahilishe mrikao haruma taabu na mashaka hujosubutu urenge ekonomi yao usahilishe ule ikao ngola pita likatina mhuga tina mtite kati Mwenyezi Mungu hujosubutu urenge ekonomi yao usahilishe ule ikao ngulalo hajirani hujosubutu urenge ekonomi yao usahilishe mnashoni ikao hadungu aliko li hasababu de kolaji hujosubutu uzifanye wallahi ngani mwanzoni nyonti pia hasibabu ya Mwenyezi Mungu hata nyemwibiwa oneze kiswa za haina mwenza akili shaka radhi urensi rohombi no muomwi no muwankutu ne roho nzidu upartaje video ili atuona ya jione ze ajiri zijouka za hangu nawe baina na uziona haba ndabu ya ukana zipartaje wa bawe partaje njema jazinu ngawe nazili wazema go bangwe ni kiyama. Salamu alaikum.